Mina kiwa adabu. Mungu wanda kukabisa. Mungu tabalaya. Big gun in town. Oh, says mbo afatia maisha hatu. Yani mtu tukimwona anaenda zake unamfuatilia. Mimi nimefunga. Nimekuuliza. Sasa mbo anafuatilia hatu kinyume nyume ukiona tu mtu ameenda huku. Ameenda kufanya kitu cha. Uona juaje sasa mimi nimekula au mimi nimefunga na ulichokiona sio ulichokiona mimi nimefunga. Ustadi nimekuuliza. Haya hujaniuliza fanya sasa kama hayapo nenda zako sasa. Nenda na maisha yako. Na lazima msikitini wajue. Mwambia shiranyelia shema ngapi, lazima ajue. Wewe, ni wewe kwe? Aa. Inalilai. Wainalilai la juu? Kaseme mkitini, kwani mi naogopa nini? Hilo usiseme ustazi. Baya.